mna maze. Mungu ni mwema na kila wakati. Watoto wangu wa bali zenu, good afternoon. Mimi naitwa Jessica Mbani, mbunge wa Kibweni East Makueni County. Nimechaguliwa na chama cha Wiper, na mimi ndio deputy organizing secretary wa Wiper. Nimefanya kutoka 2013 hadi mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Bunge ya 11 Wiper. Bunge ya 12 tukapatana Wiper. Kumbe mnajua tukapatana mheshimiwa Wagadoni wa Mshomba. Madam Robert. Ibunga ya 2022 tena mama ndani. Sasa niko hakika mama ataenda mpaka akuje kuwa kitu kubwa katika nchi. Tumekuja tukiambatana na Excellency Kalonzo Musyoka. Najua mmemwona lakini mtamuona vizuri. The only leader in Kenya who is not corrupt. That one you know. The only leader mwenye anapenda watoto kama wa shule. Ndio sababu alikuja. The only leader anapenda uongozi ya wamama. Ni vile amekuja kusimama na mheshimiwa Wamuchomba. The only leader anajua wamama waboka. Na leo tumefurahi. Tumeona katika hii mradi tunakuja kufungua leo wa mama boga, sasa tutawaangalia kupitia kwa kuleta boga hapa. Watu tulidanganywa na tuliwaambia. Mimi nilikuwa Azimio, sasa tukaambia mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna akili nyingine, sijui anatuanga wapi. Unaenda kile anakuchorea na kuambia hapa mnaenda ni moto. Ni moto ama si moto? Sasa watoto wangu wa shule wamekumbukwa kupitia kwa rafiki ya Kalonzo mheshimiwa Wamuchomba. Haleluya. Mama, bila unaenda kulisha watoto, Mungu atakubariki. Hata Biblia inasema watoto wadogo na wenye wako na roho kama ya watoto wadogo ndio wataenda wapi? Ndio wataenda wapi? Mama Wamuchomba, nakwambia umejitafutia njia ya kwenda mbinguni, njia ya kutembea hii Kenya, njia ya kusaidia wajana. Shikana na mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa advice. Boda boda watakuwa wanabeba, si mli promise wa maneno? Sasa hivi watakuwa wanabeba vitu wanaleta. To say I want to associate myself with you mheshimiwa. Tulikuwa mbali, nchi mbali, tumetembea na wewe, baada tunajifungia ofisi moja, tukachora tunachora tunachora, na nitapata mfisa na mwingine mwita nyingine hapo Mrs. Robert. There is a leader in this woman. Mkiona Kalonzo Musyoka ameenda pale, hao wabunge wote munawaona, there is a leader in Wamuchomba team ground. Ningeomba mumshike mkono, mumpatie kura tena na tena na tena. Kalonzo Musyoka akitoka, labda kukuwa president, akitawala, tutaweza tembea na hawa huko huko kwa seta. Asanteni. Huyu ndiye rafiki wangu wa karibu sana katika bunge la taifa. She's my sister na huwa namwambia she has a personality like mine. Hata urembo ni kama yangu tu. Usiku na tuona tunalivia tu. Mimi nilikuwa ninashinyeshara asubuhi. Ndio dada mama kaidana. Ndio mbele yule hiyo. Sasa dada yangu, nataka ukirudi nyumbani, mume wangu ni rafiki yangu sana. Mume wake. Mume wake ni rafiki yetu sana kama familia. Na dada yetu alikuwa na kamsiba kidogo, tukaenda huko tukamsupport sana. Na ni dada yangu kabisa.
wacha tumpatie hii zawadi awe anakumbuka.